Yeah, what's up everybody, welcome. This is the first time actually I'm welcoming you here. Kwa mara ya kwanza, mara number uno, sio? Maze, ni furaha, welcome. This is the couch with Risan Romeo. Maze, imekuwa iko akilini, ideas muda mrefu, lakini sahi actually naweza shukuru watu wengi kwa kuisababisha the couch with Risan Romeo being here mbele yenu, na hopefully this is the start of many. Tufanye na tuzidi kufanya ama namna gani. So karibu, na leo actually tunachapa story tukijuana, kiniuliza maswali, na kabla hata nifikie mbali, kwanza ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wote waliosababisha hii kutoka Red Dreams Production, Dreamland Music Empire, from Jeff, AD and everybody who's doing it big out there for me. Nawashukuru sana, na kila mmoja ambaye anazidi kuingia kwa YouTube yangu na kulike, kucomment na kusubscribe pale. Najua support yenu ni muhimu sana. So tuanze kazi ama namna gani? So leo actually mnanitupia maswali kadhaa tu, mawili matatu, naweza kuyajibu, weze kunijua wapi nimetokea. Ama ngie, acha tusikie maswali mnaniuliza nini, ama sasa nijiandae. Sio, acha nijiandae na maswali mimi. Tupie swali mwanangu. All right, swali linasemaje pale? My real name. Actually nimeisema sana, sio? Mimi naitwa Muhammad Nasir Salim. Jina la kuzaliwa, jina lako na kupewa na baba na mama, ndio hilo. Hakuna lingine, lakini over the years ndio mimi nimekuwa nimepewa majina mingi vile. Toka Meneso kwetu, Meneso wa Kitai, Meneso of Bouncy, Risan Romeo, Cheni Kidani cha Love, mwenyewe mkali wa Malavidavi, mwenyewe ananipa ufalme lakini sijaiona kingdom. Kwanza nikionyeshwa hazina na tutajua mimi ni falme wa nini, sio? Muhammad Nasir Salim jina langu, na real name. Why do I think nimenemiwa hivyo? Unajua sisi kwetu, kimila yetu, watu wanapewa majina na wazazi wao wenyewe, wakiweka labda wamenemu mtu ama wamenemu babu na mababu na nini. Mimi na imani nimenemiwa after mtu ambaye alikuwa kwa dhati sana kwa familia yangu. So nikaitwa Muhammad Nasir Salim, na mimi ni bendera na beba uko kama mtoto wa kwanza pale. Number 1 kama kipindi chenyewe. Si niwaambia leo ni number 1 tuko hapa. Mwenyewe nikiwa nimependeza hivi, dress by Katoi mwenyewe. Lazima niwape shavu, kwa nini wanangu, kipindi chetu wenyewe tumekitafakari, tumekuwa ama namna gani. So nimependeza drip nyeupe leo. Yote ni shukrani ya jamaa mmoja pale, anaitwa Cladina Katoi. Tafuta kwenye IG, ma Facebook, nini. So unajua muda wenyewe akimitandao ya kijamii, watu watafutane, wapige pamba. Kae kama mwanaenu Risan Romeo, sio? Nipe habari. Mimi siwezi waficha. Mimi muziki nimeupenda kutoka nazaliwa, kutoka nakuwa. Nilisema nimekuwa kwenye mazingira ya muziki. Wazazi wangu wamependa muziki. Mimi mwenyewe nimekulia nikipenda muziki. Na kutoka shuleni, wakati watu waenda wakinipa nafasi tu pale, mimi nagonga dawati naimba. Najipata tu ninapenda muziki kutoka kwa damu. Na umekuwa mpaka leo hii nimejipata hapo. So vile nimejipata, nasidhani ni kwa kudra za Mungu kwamba amenielekeza kule talent yangu ambayo kwa inanivuta. Mbona ilianza kitambo. Na wanajua kwamba da jamaa tulicheza naye boli, lakini da half time pale tukikaa maskana na tupigia mistari. Tunakutana naye kwa shughuli zingine, lakini bado muziki watu wamefanya mimi, hata kazi, biashara na nini, bado wanajua huyu jamaa tutapiga naye hela, lakini mwisho tutapiga naye muziki. Huyu jamaa mwana muziki tu. Ndio mimi muziki umenifuata kote. Mwanangu, chaneke kinywaji chini, unajua nitakunywa maji hivi mimi mpaka wanipe endorsement hivi, mambo yabadilike. Unajua usikie sijui kipindi hichi kimeletwa na kinywaji cha leo tunaletwa maji. Tulia wewe, nini una haraka? Ngojeni wanangu akagujo. So experience yangu ya kwanza ya studio, na nadhani hii inaweza irefushe kwa story kubwa, maana mambo inanikumbusha yani da nimefurahi sana. Ile swali limenifurahisha, limenikumbusha mbali. Unajua muziki mimi nimeupenda, nimekuwa kipaji changu toka kwa Rona, nimekuwa nikiimbia watu. Unajua ukiwa na talent huwezi jiimbia mwenyewe bafuni basi usikiki, dogo usikiki. Mwanamuziki, upcoming artist, unacho kipaji kimekaa rohoni, usemi uimbii mwanayo hata mmoja. Na wewe mwana unayeimbiwa umwambii mwana kwamba do hichi kipaji unacho. So mimi niliambiwa na wana, dogo kipaji unacho, sio? Toka tukiwa shule nakumbuka na wanangu kina Relicol Gaso, kina Sheta, Aaron Baba pale, watu wangu wananiambia bana wewe bana, muziki unaweza na wewe lazima uende studio. So nakumbuka mara ya kwanza nilipelekwa studio moja huko Bamburi, huko chini tukiwa Mombasa nyakati hizo. Muda wa nyuma kweli sikumbuki, labda 2009 hivi, kwa mbali hiyo. Ndio tulitembea sana, nakumbuka kwanza tulipitia Bamburi tukanywa supu na kina Relicol Gaso. Tulikuwa timu, unajua wengine wamevaa ma uniform, yani nimeimbia washikaji maskani kikaeleweka. Wewe unaenda studio sahi. Unajua ile wakati wao kuna appointment hakuna nini. Bro tunaamka tunakufuata studio, producer kama wajua ma producer kama unaishi hapo studio na studio nao nyumbani umeumia, tunakubishia bro tushakuja. Sasa tulimfuata producer mmoja huko Bamburi, alikuwa akiitwa producer Ndule. Nakumbuka Ndule mwanangu, mabiti makali kwa tushasikia kazi zake kutoka na hip hop na nini, na tumesikia kuhusu Ndule. So kaa leo wanasema hata kwa Ndule si mbali tunashuka. Huwezi amini mwanangu. Sasa mimi nayo mangoma kibao. Unajua ile muda waambiwa uenda studio lakini wewe hujui uenda imba nyimbo gani. Unajua ziela kama ya kumchangia yule producer nini haina noma, lakini nenda imba nini? Ipi katika wale wanajeshi yako umeandika na ukubali leo jingoma la kwanza? Mwanangu wakati huo sio tani. So tukaingia pale kwa producer Ndule. Nakumbuka tukifika jamaa mkarimu alikaribisha pale studio, home studio. Ujue kwa mara ya kwanza naingia pale, jamaa shwashaka pale. Unajua nishaimbia watu sana maskani ama nishaimbia watu nje, sasa sijaimbia pale kwenye nini, sijajua mambo yanaendaje. Kaambua dogo imba chorus kwanza. Sasa kulingana na uandishi wangu ujue ilikuwa nimeandika jingoma verse linashuka fresh slowly, alafu chorus kidogo ndio inajichangamsha. Sasa jamaa ananiambia mimi nianze kuimba chorus, namwambia ngoja nitaka niimbe hii ngoma. Ananiambia bro nataka uimbe chorus nisikie sio uko kigani uko. Mimi wakati wafikiri naelewa mambo ya kina kodi, ndio mara ya kwanza ujue nianze na chorus. Mimi basi hapo ndo nimeanza ujue ni nani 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 anipende mimi, ni nani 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 nani. Producer akaniambia zuia kwanza, ngoja kafinya pale ni nini sijajua afanya nini, mambo akasetiwa, alafu nikaambua anza upya. Kaambia ngoja si nikuimbie tu kuanzia verse, aje ngoma inaanza na verse. Naambia okay. Sasa unajua kulingana vile ulikuwa nishaimba jamaa ajaze okay huo kidogo. Unasema mara yako kwanza leo naingia studio. Ngoja. Sawa. Unajiita nani? Unajua shangalia mabeshte pale masela. Mimi najiitaje ujue? MNS. Unaitwa nani? MNS. Andika M N S MNS kwa kwetu. MNS wakatiwa. Ngoma wa MNS faster. Mbwa kebu ngoja kwanza. Kebu anza nisikie maneno ya ndani. Nikaanza mzee. Lingekwepo langu epo, basi ningetulia, singamini penzi upepo kama hapo. Mapenza na randunia zitabaki ndoto toto ageto. Nani atanipenda mimi mwenye penzi moto kama yale reisi? Zitabaki ndoto toto ageto. Nani atanipenda mimi mwenye penzi moto kama yale reisi? Akia kwa neremo vifijo, mimi anifate kagujo. Wewe kumbusha mbali bwana. So experience ya kwanza studio nikapiga jingoma pale. Kitambo nkija nkiunganisha na verse na chorus na nini, producer mwenyewe ashaelewa ili mambo linaendaje. Sasa unajua wakati huo nilikuwa kwa maneno naandika kwenye mafoolscap makaratasi, unajua nina jingoma mbali natoshana dakika 5. Sawa, nakuja na mwanangu hapa nileta studio ile Relicol Gaso, unajua lazima ingie kwenye verse ujue. Sasa inabidi lipango ile jingoma utaimba hapa nakuta mambo. Sasa nilijifunza mambo mengi mapya. Ilikuwa first experience, ilikuwa amazing sana, nilifurahi sana na mwenyewe niliamini kwamba ulikuwa mwanzo wa mambo mengi. Na nakumbuka nyakati hizo za Bluetooth nilipofika tu mjengoni, shati ile ngoma ninalo kwa simu, fika tumie mwanangu Lai, chukua ile mwanangu Maboi, chukua ile mwanangu Bonita, oya chue ani mangoma. Kaona ndo mwanzo wa mambo mazuri. Na ilikuwa safari, nashukuru, it's been long. It's been actually sitaki nijianzishe mahesabu kwa kichwa sahihi. Kile zenye nanywa maji, jamaa nanywa maji. Tulieni nini ngoja mpate tama la uhai. So kutoka huo muda mpaka sasa imekuwa miaka mingi. Na tunashukuru mpaka sasa tunaingia tunafinika take moja tunaenda. Usio. Wa tukutane tena, hichi kipindi naona kimenibamba, tunaweza ongea siku ndefu, tunaweza ongea siku nzima. Lakini kama walivyosema tunaweza semaje, walio sponsor kipindi hichi, kwanza nikiwashukuru Red Dreams Production kutoka Dreamland Empire nzima. Naona jamaa ame come through from makamera, manini, mamaiki, malights, mambo hapa, watu wa makeup, jamaa wa kunivalisha yani. Ane production nzima nashukuru yani. Wote kwa kufanikisha stories tuje tupige, lakini sasa hakuna lenye mwanzo ambalo halina maendeleo, urongo. So tunazidi kuendelea na nashukuru tena. The Couch with Risan Romeo izidi kuendelea. So tunafanya hivi jamaa, tuzidi kupiga story. Maneno yataekwa hapo YouTube ama wapi, Mungu anajua haya maneno yazaenda wapi. Tunayapimia tu, hatuyapimii tena. Tutaandika mambo kwenye description. Mungu akijalia muulize maswali hapo chini, muhimu sana. Yale maswali yenye likes nyingi tutaweza kuyachagua, ambayo atapitia jopo letu la wahariri. Wataangalia maswali yenye nguvu ya kuendeleza kipindi chetu. Tuwe tunajibu maswali kadha wa kadha kutoka kwenu, tukiwapa shauri au tukifurahi, tukijamiana, tukijuana, tukifanyaje. Tunajua kipindi chetu wenyewe, au sio? Till we meet again, thank you very much. Usisahau kusubscribe hapo chini. Gonga nini? Ama nikuisabie ngoja. 1, 2, 3, 4, 5. Bro, uja subscribe tu. Hebu gusa cha mambo yako. Support Kenyan artists, support muziki mzuri. Gusa hapo tufurahike. Thank you again. It's Risan Romeo signing out na glass yango ya maji. Nini wewe?